Tienge wa tolo kunya kintu kwa mundu likwa kwa kintu bate na mebu. No kule era wendu nya kintu kuma lukacho. Ndio. Mundu genya kintu ata mwa lukacho. Ndio eti already ni mazie kiye. Bate ka nini? Na me kintu ipita kiye kiye na wa. Wewe ni wezi wewe ni ngwengi na roete. Eh. Gozi ne lo me kya tene. Ile da straight tu. Na me ki bila korona. Ndio zingo zina mnengiwe. Nana alia kubutegela ndio yuma tu. Eh. Na neza ku ka supermarket after 1 year. Niya no bi ya detective. Yaumwe. Babu, long. Ku malu ko kula ku malu ka. Kino yo kaya. Na nenga na miyo be kende. Eh. Na ngozi na ina mito ye bidha COVID. Na yesi on detective wa 2021. Kai tu hizi 2020 chao. Ne 2022. Manchi. So nana nana eh kia umwa na vitu kila chupu mwangoni na nyoti titi mama ile 10 sei je kwa kaza uka okay uka ni mko tulebiti za kutisa